Okay, kuna kitu kimoja hapa bwana nataka nikiseme. Mimi bwana nimeamua kujono fikra zangu. Yaani fikra zangu nimeamua kuzionesha jinsi zinavyoenda na zinavyokuwa. Nimeamua kuexpose ubongo wangu. Moja ya kitu ambacho nakiona ni kwamba watu wengi sana wameumbwa kuongozwa. Watu wengi duniani, so hata nchi moja au kwenye taasisi fulani au kwenye nini, watu wengi sana wameumbwa kuongozwa. Yaani wameumbwa kufuata, kusikiliza amri, kufuata. Haswa kwenye kipindi hiki. Hata zamani pia sana tu. Yaani hiyo ndo hali halisi. Ni kwamba unaweza wewe ukadhania kwamba wewe unatakiwa step back, uachie watu wengine wapite waongoze. Lakini wewe ukirudi nyuma unashangaa hamna mtu aliyepita. Hamna mtu anayetaka kuongoza. Hamna mtu anayestahiki. Kila mtu, hata inaonekana hata kwenye vitu vya kawaida tukiambia bwana wewe tangulia. Nenda wewe bwana, nenda wewe. Unashangaa hadi mnapoteza muda hapo. Yaani asili ya watu sio waongozaji. Watu wanaweza kuongoza vitu vyao tu, lakini ikishatokea jambo fulani hivi, kuna kamjumuiko na nini, hawataki. Kila mtu bwana mimi. Na hiyo inaingia deep sana hadi kwenye mambo mengine ya kawaida watu watakuwa wayasemewa, yakemea, lakini hamna. Na hiyo inatoa picha moja ya nzuri sana ya dunia jinsi gani inaendeshwa. Na kwa nini wanaoongoza wanaendelea kuongoza na wanaendelea kuwa na nguvu? Ni kwa sababu watu wengi hawana vigezo vya kuongoza. Yaani watu wengi wanaona hili jambo kama aliwahusu jambo la kiuongozi. Yaani ndio maana nchi inawakilishwa tu na watu wachache. Nchi ina watu wengi, lakini bunge na waziri na viongozi wanaweza usifiki hata robo, hata nusu ya robo ya watu wote. Hii ni kuonesha kwamba huu ndo mfumo sahihi wa watu kuishi. Umeona mfumo wa demokrasia wa watu kuchaguana, huo ni mfumo unaofaa, kwa sababu asili ya watu ni wanataka kuongozwa, hawataki kuongoza wenyewe. Si unanielewa? Na ndio maana kama ikiondoka, mfano watu wakiondoa demokrasia, utakuja mfumo wa kila mtu mbabe na mwenye kisu ndo atakula nyama. Na huo sio uongozi. Kumbuka hata kwenye makundi ya wababe kuna kiongozi wao mmoja tu. Mingine yote naambiwa anaendeni kavamieni huku. Yaani hata wale majambazi kiongozi wao mmoja. Kwa watu wengi, yaani asili ya sisi binadamu, asilimia kubwa ni watu wa kufuata, sio ndio maana dini zikawepo. Kwa sababu hatuwezi kusema bwana tunafanya mambo wenyewe. Hatuwezi kusema na kama wewe una instinct za kiongozi, una zile tabia za kiongozi, unataka kushow up, unataka kutangulia, unataka kuambia watu tunatakiwa tufanye hivi, unajikuta kumbe kufanya kazi yako hiyo ni rahisi sana. Yaani wewe kuwa kama kiongozi, yaani kwa sababu wengine hawataki, hawawezi. Yaani kuna muda unasema acha nisionekane kimbelembele bwana, wataniona mimi naongea sana na nini. Lakini hamna mtu mwingine anayekuja kukufanya unachokifanya wewe. Kwa unajikuta kwamba okay, kwa mimi natakiwa tu niendelee. Ndio maana hii mifumo inayotuongoza inaendelea kuongoza, kwa sababu tuko rahisi kwenye kukosoa, kusema yule bwana ajui, anafeli, anajifanya yeye ndo nini. Rahisi sana kufanya hivyo. Lakini kishatokea sasa mazingira bwana, chukueni majukumu, hata kuelezea tu, sio kwa majukumu mazito, hata kuelezea tu kwamba bwana changamoto zetu hapa ni nini. Hamna anayetokea. Hamna. Lakini hao watu wakitokea mmoja alafu akisema wanaweza wakamshangilia au wanaweza wakamponda. Lakini wao wote pale na wingi wao hawastahili kuwa kiongozi.
Kwa hiyo hii inanifundisha kwamba mtu ukijiona unataka kufanya kitu fulani, fanya, nenda. Yaani usiangalie watu. Wale watu kwanza wenyewe hawajui hata wanafanya kitu gani. Na wao hawajui hata umuhimu wa hivyo vitu ambavyo wewe unaona umuhimu wake. Kwa hiyo wewe nenda, fanya, jiamini. Fanya vizuri, fanya kadri ya uwezo wako. Jitahidi, omba ushauri, chukua ujasiri wako, sehemu nyingine kataa ushauri, sehemu nyingine hivi. Lakini yani usikae ukaogopa bwana itakuwaje. Wengi hawawezi. Yani mimi nishafanya research sana. Unajikuta mfano mko kwenye situation ambayo basi wote tuzungumze kwa sauti moja. Watu wanakujua kwa wewe ndio muongeaji, wanaanza kuangalia wewe. Si jambo tumekubaliana wote. Haya, ukisema wewe unyamaze, sasa wewe ndio ambaye unatakiwa kuongoza unyamaze. Unajikuta wao hata kuulizie tu lile jambo ambalo tumekubaliana, kulielezea tu vizuri bana, hii hatufanye hivi na hivi na hivi. Hawawezi. Unaona kumbe watu mimi wako. Yaani wewe ambaye unajiona kimbelembele ndio unakuja kugundua kwamba kumbe mimi natakiwa niwasaidie hawa. Yaani kwa hiyo hapo unaona basi okay, acha niende. Kwa hiyo unachukua hatua, unaanza na unakuta kweli ukifanya wewe vitu vinaenda. Kwa hiyo hili ni somo la muhimu sana kwa wale watu ambao wanafanya vitu, wanatengeneza njia wao. Waendelee kutengeneza njia. Na sio kwamba watu wengine ni wapuuzi au ni watu wahovyo. Ni ndo walivyo. Yaani ndo wao kwamba wanatakiwa kuongozwa. Yep.